Ni hapa hivi akwanza ameongelea story ya footballers. Nikasema ikaniuma nikakumbuka hata mimi there was a time mimi na William Baka we were fighting for the rights of players hapo Union. Union ililipa Nyakundi, Nyakundi akaanza kututrash. Nyakundi wewe ni extortionist, wewe tuna welcome your efforts kwa hii movement. People like you should be welcomed. Yes, but you should not be given any self importance. Wewe fanya kazi yako kwa sababu umeamua kufanya kazi yako because you're fighting because of what you believe. See at the agenda, it's just facts. Maybe you mean well, but at this point you can't take chances. We already know from history what has happened in Osama. It keep really deflate movement. As much as I try to admit, ilikuwa momentum kidogo, but the good thing about it is it told us there are Trojan horses, ama there will be more Trojan horses in future. Wenye saizi bado si Trojan horses, kuna watu bado wakilipo watadu the same thing. So why not? Watu wamekuwa kilipo kufanya vitu kama hizi before. Si tulikuwa nafuatia retro players wao ukalipwa. Ukaanza kutu. Hiyo time hata hatuko Twitter. Tunaingia Twitter hivi unaingia una mtu anafungulia Twitter na kuambia eh Nyakundi anasema hii nini nini. Hiyo tunajua tu ni Union ilikulipa. Na after stories ilisha down, guard ilichange Union, watu the same walikulipa na walituambia. So when sell out. Hata hii cost, juu umepatiwa cost ya nini hapa hivi? This is what is wrong with our society. Tunajaribu tunajifanya tunafaitia what is right, but the same people are fighting for what is purported to be right are not right. Nyakundi, wewe na Alai, kaeni kando, nyinyi mko group moja. Kama mnapigana for what is right because it's right, it's good, we welcome you. But we won't waste our time and our resources watching you guys while you're on our safe side. Heri tujue nyinyi ni wabaya, hata kama mnafanyia kitu mzuri. Tukipatana huko mbele, tukisha achieve goals zetu, tutakaa chini, tucelebrate pamoja. Lakini as for now, there's less the movement tuwache kupatia people who've had a history of being turncoats and audience. Tafadhali, mimi hata sina hati advice mingi. Mimi sasa, ni kuambiana tu ukweli hapa hivi. Moving forward, kama mtu amekuwa na issue integrity, na integrity ndo one of the things, corruption, ndo ati tuko kwa street, watu wanakufa, tunaandamana. Wewe kazi yako ni kupatiwa pesa na politicians, unakanyagia stories zenye zingetusaidia, hatungefika penye tuko hapa hivi. Afu kwa hapo unataka kujifanya tunafaitia watu. Siku chuki by the way, miata grudge, mi siyekangi grudge. Mi ni mtu mi ucheka tu, na inaisha. Kwa sababu najua nda kupata hapa mbele, na nimekupata leo. So, stop the pretense, hata jitoa tu co-host, usikize kwa watu wengine, enda maandamano kule tear gas kama raia kawaida, wacha kujifanya leader, you are not a leader, you are a sellout. Mr. Ombachi, it's very... simulisema ni ukweli tunataka kuambiana. Forum into a... You know this is a public forum, but you're... It's a public forum, sijamaliza kuongea basi. If you want to make personal attacks, we can... It's not personal attacks, it's history, it's facts. Unaweza dig kwa tweet zake uzipate, mimi sijui. But if you want to talk about it, I think everyone here who has been on this platform over the years, they know that my history on this platform and any other platforms. Kwani nani anaongea huni Amerix? Unajua Amerix je kuwa co-host hata watu na mwache kutumia DM sio kuwapatia watu mic. Everyone knows my history on this platform. No, I'm listening. Mimi siongei. I'm just listening. It is a citizen assembly. I don't know how you want to sort it. Sauti yako inakuanga hivi. Jua nazisikia kwa space. Nimekuona tu kwa space nikasema hapana. Hawa ndio watu wanatumislead. Hawa ndio the new Osamas. Yes. It will happen before it will happen again. Na mimi nimewaambia. All right. I'm listening. Go on Ombachi. You need to finalize. Oh yeah, sikuwa na mimi nilikuwa nawaambia we should watch the thing and the easiest way ni vile tulisema hii kitu ni leaderless, tuache kujipatia self importance ati oh we are hosting a space with Amerix nini nini. Lakini the most valuable point nimesema, let us have people on our side, let us judge them the way we want to judge the politicians that we are saying we want to kick them out. The way we are judging Sudi, the way we are judging Murkomen, the way we are judging anyone, other the way guys, people have already judged Sifuna today based on a history that's 30 minutes old. Kama ni hivyo,
democracy cuts both ways. To be honest with each other. Me, I'm a truthful, honest man. To be honest with each other. Me, I'm not a good person or the best person or whatever. But the thing is, I know I'm honest. Chenye itakuja kwa mdomo, ntasema akili kiprocess. Kama ilikuwa mbaya, ndakuambia pole badai. Na tutaelewana, maisha itaendelea. So those are facts. Mi chenye nasema, Nyakundi, when you sell out, unatuenjoy. Wo kilipo saizi, wo utatugeuka. Mwate kudanga. Ni kama alai. Alai ujue kuna space. Sijui kama kuna mtu paluko kwa hiyo space. Nilianza kuongea hivi, nikaanza kuongea, nikaanza sasa kuchachisha, watu wakaanza kuchachisha. Kumbe jamaa alininyongea space, nimechangamuka, nimeongelesha mosquito 30 minutes. Ndo nashanga. Na hii, hata nikiangalia TL, sioni nini inaendelea hapa hivi. Kumbe jamaa alishaninyongea. Au, alafu, kesho yake ndo unakuja kuona jamaa na tweet vitu zingine hot and cold. Ndo nikaangalia hivi, nikasema, huu jamaa ni sellout. Hata nikaanza kujiuliza nini mbaya. Mpaka watu hata I don't agree with them. Mtu kama Asamo. Ndio nikauliza Asamo bana, huu jamaa wenu kwani anakuanga hivi? Because mimi alai mimi sikuwa najua history yake. Nyakundi mimi nilijua kwa sababu yeye alilipwa atanish jina yetu. Kuna hizi hata ukiingia kwa tweet zake utapata kama hajadelete. So mimi sina mengi ya kusema, ni ku point out makosa. Mimi niko kama mtu mwingine kwa hii movement. Natokea kwa street to do my part, lakini nikiona makosa yote mahali, whether huko juu ama huko chini, enye niko ina position ya point out, I will point it out, ndo isikuje kutubite huko mbele, alafu nianze kusema, wa, by the way nilikuwa najua, hii story ya tio watu wanakuja, wanaanza kusema, huyo, tulikuwa tunajua ni sellout, mbona huku tuambia, web, basi pia, even you are a sellout. So, mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu, na I think ni hiyo tu nimesema. Ukiniwekeeka hapa hivi utapata zingine. Asante sana Deno. Nashukuru sana. Thank you for joining. I still in China. Yeah, niko China mazee na hapa ni 3:30 na bado silali. Is space. Hii ni hadi kesho. Asante sana. Now imeniudi. Azir, ukiona the way the youth are supported here by Gava. Azir, Gava inafanya everything. I will tell you for free, for a fact. Azir, hii job ya influencer nafanya, I've been more than blessed enough. Nime manage kutoka hiyo kakuni ya local kufanya, of which bado nafanya. But I've been able to work with lots of embassies na governments, Turkey, Italy, nini, Thailand. Kitu kama kupush tu chakula, kitu kama pad thai. Pad thai, the reason why is the most exported food in the world. The reason why Thai restaurants are the most the exported restaurants in the world, go, I think over 30,000 in the world, it's because the government ili push it. Government ili kuna patia di incentives. Hapa China, unakuja hapa hivi, wameunda tu mbaka city. Cities tu ziko empty, za kama unataka kushoot movie, wewe unaenda unachukua license, aulipi, unaenda unachapa wera yako, unarudi. As in, Gava inadu vitu mingi sana. Hata kuna vitu zingine za upuzi kwanza nimeona mbaka nika inaniuliza swali mbaka sasa nashangaa sana mbona ndio nimeenda public nimekaa fala sana. Nimeuliza jamaa hapo hivi kwa town za yetu kwa hapa Sichuan Chengdu. Akaniambia public toilet uko huko hivyo. Sasa mimi niko na card. Nikamuuliza sina do ya kulipa naweza swipe na vile visa hapa inasumbua kwa duka zingine. Mimi nashangaa watu wanacheka nini? Kumbe hata public toilet ni bure. Nashangaa kwani sisi tunabeba ufala aje. Anyway, hata ni mali. All right, asante sana. Thank you very much Deno, nimeshukuru sana. Let me invite Willis. Thank you very much, Amerix.